Ya, nashukuru sana. Energy yako haipungui, nguvu zako kubwa sana, mziki bado unapendwa. Inakuwaje hivi mpaka unapendwa mpaka muda huu? Always, nashukuru washabiki wangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kunifanikisha, kuweza kufanya kwa stage tena, nasimama tena kwa miguu miwili. Na vile vile nashukuru washabiki wangu, sababu washabiki wangu ndio wasababisha siku zote mimi nakuwa nakubalika stageini na kuwa na confidence. Yeah. Vibe lako linakuwa likoje? Ama respect ambao unawapa mashabiki ambao ukigusa ngoma tu anaamka naye. Yeah, ndio hivyo. Yaani ni kwamba mwenyewe nakuwa na kwa surprise, yani surprise ni sababu washabiki wanazidi kupagawa, mimi nakuwa napagawa zaidi, sielewi, yani siamini. Unaelewa? Alafu always nakuwa hivyo. Yeah, kila siku naona shows zinazidi kuwa zinapanda zaidi. Yeah. Tutegemea labda kuna mipango mingine mikubwa zaidi sasa after hili. Ya, mipango mikubwa mingi nakuja. Kuna project nyingi za Ferooz, kuna project za Abesh ambazo zinakuja soon as possible. So vitu vizuri vingi vinakuja ndani ya mwaka huu. Ndio maana mbona leo hivi karibuni tumeachia track Billionaire ambayo ipo kwenye YouTube na channel na spot na mainstream zingine za platform za digital. Kwa hiyo hivyo yani kazi nyingi zinakuja zaidi na zaidi. Wewe ni moja kati ya watu ambao nilipata tetesi umeenda kumwangalia Professor Jay, na ni mshikaji wako sana, saizi anaumwa. Labda ulipata hiyo nafasi ya kwenda kumtizama, kitu gani ambacho ulikiona ama mliongea wewe na Professor? Ya, nashukuru Mungu tu kwamba hali yake ni nzuri, hali yake salama. Najua vitu vingine sio vya kuongea sana, nini kuongea kwenye media, vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha kumshukuru Mungu tu kwamba yupo salama, sasa hivi afya yake ipo vizuri tofauti na mwanzo. Na washabiki waendelee kumuombea kwa sababu dua zao naamini ndio zinasababisha mpaka prof kufikia hapo. Yeah. Mbona una wana hawa? Ashikaji ni gang ama nini? Yeah, nipo na wana la rumba, njoo la rumba, nipo na rumba. Mbona mwanangu amechana sana? Das Nundas. Yeah, kachana sana. Amechana sana. Da fresh mwanangu. Umepita sana kwenye ngoma za kwenye mitambo ya professor kina nani? Yeah, big time also. Labda Ferooz ni mwanao kiasi gani kwa mtu ambaye ajui? Ah, si mwanangu kitambo sana. Tangu nikiwa dogo sana huyu. Tunazungumza na nani? Huyu. Eh? Tunazungumza na nani? La rumba. Yes. Nani? La rumba Das Nundas. La rumba Das Nundas. Yeah. Anaheshima sana. Nundas yozio. Ngoma zenu zimekuwa hot sana, mnafanya vitu vikali sana. Mpaka leo watu bado mnaishi nao. Yaani kizazi kipya mnaishi nacho. Siri inakuwa ni nini? Ah, ngoma kali tu, ngoma kali, ujumbe unafika. Yeah. Message to message. Yeah, kubwa message. Yeah. Labda bro Ferooz chochote message. Bro Ferooz chochote cha kuambia vijana ambao wako kwenye game sasa hivi, watu wanataka kuingia. Yeah, mimi nachoweza kuambia ndio hivyo, wakaze, games zina changamoto nyingi, unatakiwa kukaza na kuwa creative, wabunifu ndio vitu muhimu, unatakiwa muziki ulete changamoto kila siku, uwaze kitu kipya. Yeah. Shukrani sana. Nashukuru. Good time. Pamoja. Haina noma.